Nasema hivi, zile roho zitawaka moto leo. Hatutaki. Kila kukaa kwa mume wake, akae kwa mume wake. Ufalme wa pepo hauna nguvu mbele ya moto wa Mungu. Kuna mtu anataka akae kwa mume wake. Kuna mtu anataka akae aolewe sasa. Lakini waharibifu wamemharibia na ni wanadamu wenzake. Lakini nguvu ya Bwana wa majeshi inashuka kama nyundo. Wakuolewa haolewe wapendwa, mashetani yasisimame tena, majini yote yasisimame tena. Nguvu ya majini, nguvu ya majini, nguvu ya mashetani, nguvu ya mashetani. Sikia, hatutaki aolewe. Hatutaki. Yoyote ambaye anataka kuolewa, ninasema anaenda kwa mume wake tena. Hii ni temu ya kuhama kwenda kwenye mbaraka wako, kwenda kwa mmeo, ukaishi na mmeo kwa jina la Yesu Kristo. Yoyote aliyetuhumiwa, wamekutuhumu, wamekuharibia. Unateseka mahali, mwambie Bwana nikumbuke. Una ndugu yako anateseka mahali, mwambie Bwana kupitia ibada hii fanya kitu kipya. Watoto wako hawana kazi, wote wako nyumbani. Watoto wako wameolewa, shetani anawarudisha pale nyumbani. Nenda kaona watoto wengine, wanaendesha na waume zao. Nenda basi safiri, acha mazoea. Nenda kaona watoto wenzio kama wale wazao. Wapo mefungulia na supermarket ni waume zao. Usiseme ni dunia yote, hapana. Kataa hiyo roho kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kupitia maombi Ijumaa ya leo, kupitia ibada hii, ibada ile ya baraka maishani mwako, kupitia ibada hii Bwana akufanyie jambo jipya. Nasema sipo kila mtu anaumwa, kuna watu ni wazima. Mwambie Bwana nikumbuke, nahitaji uzima. Kila mwenye ana uchungu na maisha yake, mwana uchungu na watoto wako, mwana uchungu na watu wako. Nasikitika wanaoteswa na hawana taabu, hawana ufahamu. Nasema hivi, kila aliyefikia umri wa kuolewa, hao ni hao wale wenye kiu na madhabahu. Bwana wachesha, tukumbuke, tukumbuke wapendwa. Bwana Bwana kumbuka watoto wako. Bwana kumbuka yule dada alikaa miezi tisa tumboni kwa mama yake. Hana haki ya kuolewa. Hana haki Jehova. Baba simama. Baba tuna dhabau jioni ya leo. Baba kurejesha haki za watoto. Baba tuna dhabau kwa njia ya kipekee. Mtu ni madhabau leo baba yetu. Baba rudisha. Rudisha kilichoibiwa. Rudisha kilicho ni madhabau. Tuna parana. Yeah.
zimekutesa, roho zimekutesa, wamekufa, roho za kifo, roho za kifo, roho za maisha, roho za mashetani, roho za ndoto, roho za kila aliyezuia kwa jina la Yesu, rudisha kwa jina la Yesu, rudisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Jesus.